Misingi ya unabii. Kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani, naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Kisha nikasema, mimi hapa nitume. Kiti cha enzi cha Mungu ndicho kitovu cha udhibiti wa ulimwengu. Makerubi ndio viumbe walio karibu naye zaidi, wanaamuru majeshi ya malaika. Tangu dhambi ilipoingia ulimwenguni, makerubi wamekuwa na jukumu muhimu katika uhusiano wa Mungu na wanadamu. Tunashukuru kuwa na unabii pasha linaloturuhusu kuona ulimwengu usioonekana na usiofikika ukiinuliwa. Tunaweza kuona makerubi hawa wamesimama kando ya kiti cha enzi, wakifanya kazi chini ya amri ya Mungu ya kutusaidia. Mungu na makerubi, wajumbe wa moto. Makerubi hufanya nini? Kuakisi utukufu wa Mungu. Makerubi na binadamu, simba wa mwanadamu na ng'ombe na tai, kubadilisha walioanguka. Mungu na makerubi, wajumbe wa moto. Mmoja wa viumbe vinavyowaka moto aliruka juu yangu na kaa la moto ambalo walikuwa amechukua kutoka madhabahuni na josi ya chuma. Fikiria kuangazwa na nuru kali na maalum sana hivi kwamba mawazo na hisia zako zote ziliwekwa wazi. Hivyo ndivyo Isaya alivyopicha alipoona kiti cha enzi cha Mungu. Mwitikio wake, ole wangu kwa maana nimepotea. Kisha kiumbe cha moto, kwa Kiebrania seraf, huacha kuimba utakatifu wa Mungu, huchukua makaa ya moto kutoka madhabahuni na kumhakikishia Isaya kwamba dhambi yake imesamehewa. Bila shaka kerubi hakusamehe dhambi ya Isaya, aliwasilisha tu ujumbe wa Mungu, kwani hiyo ndiyo kazi ya kerubi. Na kuanzia wakati huo kuendelea, pia ilikuwa jukumu la Isaya. Inafurahisha kwamba Yeshua alisema juu ya Yohana Mbatizaji, mjumbe mwingine wa Mungu alikuwa taa inayowaka na kuangaza. Makerubi hufanya nini? Basi akamfukuza huyu miti, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni, na upanga wakao moto uliogeukanisa njia zote kulinda njia ya mti wa uzima. Biblia kwanza inatutambulisha kwa makerubi mara tu baada ya dhambi ya Adamu na Hawa. Mungu aliwapa kazi gani? Walipaswa kulinda njia ya kwenda kwenye mti wa uzima, yaani kuzuia mwanadamu kuingia bustani ya Edeni. Walakini uwepo wao kuwa wa kutisha walifanya lango la Edeni kuwa mfano mdogo wa kiti cha enzi cha kimungu ambacho neema inatoka. Neno ili lililotafsiriwa kuwekwa shaka linatumika kuonyesha kwamba Mungu anakaa katika patakatifu, kutokana na ile neno Shekina ambalo linamaanisha utukufu wa Mungu uliodhihirishwa ndani ya sanduku kati ya makerubi, ambayo ilikuwakilisha kiti cha enzi cha Mungu. Na wanafanya nini kwenye kiti cha enzi? Wanaabudu na kutekeleza maagizo ya moja kwa moja ya Mungu kwa niaba ya wale watakaorithi wokovu. Uakisi wa utukufu wa Mungu. Mbele ya kiti cha enzi kulikuwa na bahari ya kioo kama kioo katikati ya kiti cha enzi, na kuzunguka kiti cha enzi kulikuwa na viumbe wa hewani waliojaa macho mbele ya nyoma. Maelezo ya makerubi yaliyozunguka kiti cha enzi cha Mungu yaliyoandikwa na Isaya, Ezekieli na Yohana inafanana sana. Isaya 6:14. Viumbe vya moto maserafi, mabawa sita, wanasifu mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Wanayasa hekalu moshi.
Ezekieli 1:5-14. Taa sa moto, mabawa maane, nyosone mwanadamu, simba ng ombe natay, wanaanggasa. Ufunuo 4:6-8. Biombe hai, mabawa sita, wanasifo mtakatifu, kama simba endama emto natay, macho yamejaa, makerubi huangaza na kung machuni ishara ya kung ikionyesha utukufu wa Mungu. Viombe vyote vya Mungu viliundwa kwa kisi utukufu wake. Wanadamu wote wawili waliumbwa kwa mfano wake, na viombe vya malaika ambao wameketi kando kiti chake cha enzi cha utukufu, makerubi na binadamu, simba endama, mwanadamu na hatay. Kiumbe hai cha kwanza kilikuwa kama simba, kiumbe hai cha pili kama endama, kiumbe hai cha tatu kilikuwa na uso kama mwanadamu, na kiumbe hai cha nne kilikuwa kama tai arukaye. Maelezo ya makerubi yanalingana na viwango vya makabila makuu ya yalivyopiga kambi kila upande wa patakatifu: Yuda, Isakari, Zabuloni, Ruben, Simeoni, Gadi, Efraimu, Manase, Benyamini, Dan, Asheri, Naftali. Yerusalemu pia imeelisiwa kwa mpangilio ule malango 12, matatu kwa kila moja ya pande zake 4. Mungu anataka kujizunguka na watu wake kama vile aliyezungukwa na makerubi. Mungu anataka toka naye. Hii itafanyika tu wakati Yeshua atatuchukua pamoja naye wakati wa kuja kwake mara ya pili. Lakini hatuhitaji kusubiri hadi wakati huo ili kuhisi kuwa kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Kubadilisha walioanguka. Kisha nikaona na tazama, mwana kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 148,000 pamoja naye, wenye jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Kwa bahati mbaya, sio makerubi wote wametekeleza majukumu yao ipasavyo. Kulikuwa na mmoja ambaye akiwa amejaa utukufu na utakatifu alikiri kwamba utukufu huu wote ulitoka kwake mwenyewe badala ya kutoka kwa Mungu. Lusifa na malaika zake walikuwa kwenye mlima wa Mungu, lakini ulifukuzwa kutoka humo. Nafasi yao itachukuliwa na wale wanaoendelea kuwa waaminifu kwa mwana-kondoo. Katika muujiza huu wa ajabu, viumbe wa mbinguni huimba kwa umoja, unastahili Yeshua, kwa sababu umeoa, na kwa damu yako ulimnunulia Mungu watu kutoka kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Umewafanya wawe ufalme na makuhani watumikie Mungu wetu, na watatawala duniani. Viumbe hawa wote wa mbinguni wana kitu kimoja juu ya vingine vyote ambavyo wanapendezwa sana kanisa lake katika ulimwengu wa ufisadi. Wanafanya kazi kwa Mesaya chini ya utawala wake, kwa kuwa kabisa wale wote wanaomtazama na kumwamini. Akili hizi za mbinguni zinaharakisha kazi yao. Wameunganishwa katika muungano mtakatifu, katika umoja mkubwa na mkuu wa kusudi kuonyesha nguvu na huruma na upendo na utukufu wa Mwokozi aliyesulubiwa na kufufuka. Katika utumishi wao, majeshi haya ya mbinguni yanaonyesha kanisa la Mungu linapaswa kuwa nini. Mesaya anafanya kazi kwa niaba yao katika vioo za mbinguni, akituma wajumbe wake katika sehemu zote za ulimwengu kwa msaada wa kila mtu anayemtazama, kwa faraja, kwa maisha ya kiroho na maarifa.